Kuzijua asrari
kupiga bomba wana kiwango kikubwa sana katika kuzimu tu na hapa na wakabadilisha zile sifa za Mtume kuwa ni rasilimali ioni hivyo ni wanapoendelea. Kiwango chini rahimahullah Muhammad Said alikuwa anaelezea mawili, alikuwa anaelezea mawili ili kuonyesha ubora na uwezo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitumia neno mawili akaacha maneno mengine yote yanayofanana na mzao. Anasema abana mawlidu anti yansuri ya tiba mubtadai min huwa mubtadai. See you on.
zile zilimfafanua mtume na watu wengine kwamba mtume faribu adami zile zapa. Kwa nini? Serikali imetoa
sitini unasoma miaka miwili kufuata, unatoka hapo unasomea mwingine. Ajira ya serikali ni pale. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunatakiwa sisi basi katika mada za sasa hivi ndani ya hapa ambazo ziko mbele. Nashukuru sana kuona kwa shehe leo ameamua kubadilisha hadhara aina nyingine kabisa ya utoaji.